zangu salamu wangu mimi, mwambie ameshakuwa nahitaji kukua. Kwanza uwe na mume, utambe na uringe, na mimi niwe na mke ili unichunge. Ng'ara nuru yako kama mbala mwezi na pokea zangu salamu wangu mimi, mambo ameshakuwa nahitaji kupoa. Kwanza uwe na mume, utambe na uringe, na mimi niwe na mke ili unichunge. Ng'ara nuru yako kama mbala mwezi, na uzuri wa macho yako kama yana machozi. Umba mama, wewe wangu unapendeza. Pokea zangu salamu wangu mimi, mwambie ameshakuwa nahitaji kukua. Kwanza uwe na mume, utambe na uringe, na mimi niwe na mke ili unichunge. Ng'ara nuru yako kama mbala mwezi, na uzuri wa macho yako kama yana machozi. Welupe umba mama, wewe wangu unapendeza. Watu wanapenda show sana. Nawe mama sio jaji, na ujifishe laudi wala aidha albadi. Pop it in. Lupe wangu unapendeza. Does it? Lupe. Alike for real. Asante. Ujanipa ile hapo ametuharibu sana watoto wa Uswahilini. Yo. Tumemaliza. Inakuwaje brother? Ni aje? Zuka. Long time kitambo. Tukapita kwenye game. Okay. That's it. Keep up for real. Kabisa. Bwana, Asante sana. hongera sana kwa kazi nzuri. Mimi ni moja kati ya shabiki wako namba moja tu sana. Na ni moja kati ya watu ambao nimeanza kusikiliza muziki wako muda mrefu sana. Ni zaidi ya miaka 8 nasikiliza muziki wa Alikiba. Of course, ladies and gentlemen, tuko na Alike for real. Kama una chochote kile, endelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaandika The Benz ITV, unakuwa ni moja kati ya shikaji zetu. Inakuwa ni mpango, inakuwa ni mafekeche, maswali mengi zaidi. Najua jinsi gani ambavyo Tanzania nzima jicho lote liko kwenye ITV right now. You know, tuanzie kwenye ngoma ya Lupela ambayo ni ngoma kubwa sasa hivi. Katika ngoma ambazo kikao kizizungumza sasa hivi Tanzania, hii ni moja kati ya ngoma ambayo kwanza imetengenezwa kwenye ubunifu wa hali tofauti. Sababu ni moja kati ya video ambayo inahamasisha masuala ya kuacha yes, you know, tembo and all that. Tunaanzia pale kwenye kampeni ya tembo. Ilikuwaje kwanza ukaingia pale ndani na
mpaka sasa hivi mwitikio ukoje kwenye kampeni ya uuaji wa tembo Tanzania, hususan kwa sasa hivi imekuwa kama wimbi kubwa, you know, na vitu vingine kama hivi hapo. Tuzungumzie hapo. Walikuwa wanatafuta mtu ambaye anaweza encourage watu katika hili swala na atakayeweza kufanya kweli. Kwa hivyo mimi hapa nilipatikana, nikaelezwa vizuri, nikapewa elimu, nikaweza kwenda kutembelea kwenye mbuga, kupata ile experience na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo kama hayo. Alright. Mwitikio wa kampeni ukoje mpaka sasa hivi? Watu unajua kitendo cha kunifuata mimi nadhani wanahisi wanaamini kwamba naweza nikawa na sauti kubwa sana kwa jamii na kuweza kuelezea hili jambo likapata support, watu wakanisikiliza na wakaanza kulitekeleza. Kama ulivyoona sasa hivi naweza kusema ni 90%. Mambo yote mengi sana yalikuwa yakifanyika kipindi cha nyuma yameisha sasa hivi, yamepungua kabisa. Kuna hizo mambo ya kijangili sana kuna kabisa sasa hivi imepungua tofauti ilikuwa before, kwa sababu ya mwitikio wa watu kuona jinsi gani hata mimi pia nimeingia, kwa sababu nchi yetu pia ni moja ya nchi ambayo inasifika kuwa na mbuga nzuri zinazovutia. Na hii nilijitolea pia ikiwa kama Mtanzania kwa ajili ya nchi yangu vile vile. Ili kuweza kuondoa hii situation ambayo inatuumiza sana Watanzania. Maswali mengi ya Watanzania ambao kila siku wanatamani kujua na tunatamani wengi kusikia kutoka kwako mwenyewe, hataki kusikia zile maswala ya timu wamejibu and other stuffs. Tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kama ukiona unafuatilia vizuri maswala ya Kigoma All Stars, tulipiga story na Baba Levo akasema Kigoma All Stars inashindwa kuendelea kwa watu wawili ambao wanatukwamisha. Yes, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Nyinyi watu wawili ndio mnasababisha paka Kigoma All Stars leo tunashindwa kuona vitu vingine vikitokea vizuri na vizuri. Tatizo ni nini? Wewe na Diamond hamwezi kukaa pamoja mkasogeza gurudumu la Kigoma All Stars likafika inakotaka kufika, mkaweka mambo yenu binafsi pembeni, au ni bado tu hujajisikia kushirikiana na wenzie kwenye Kigoma All Stars? Kwa bahati mbaya muda ambao kwanza kabisa sio kweli. Vile vile kwa bahati mbaya muda ambao unatakiwa tukutanike wote, kila mtu anakuwa na ratiba zake za kikazi, kwa sababu kila mtu yuko solo. Japokuwa sisi ni wazao wa Kigoma, for real, asili ya Kigoma, na vile vile sio sababu ya kwamba eti yaani nikikosekana mimi ndio watu wengine washinde kufanya kazi, au kukosekana mmoja au mimi na Diamond kiwa tuelewani ndio kazi zishinde kwenda. Sio kweli. Kwani yeye bado amelala? Alafu hile ni sio project endelevu. Sasa yaani sio watu wategemee kwamba Kigoma All Stars tutegemee labda na nini kitu kingine, hapana. Inakuja, inatokea. Umeelewa? Kukumbusha kwamba sisi ni wazao wa Kigoma, tunakuja tena na nyimbo hii, tunakuja tena na nyimbo hii. Hakuna kitu ambacho kama watu wanafikiria kwamba mimi na Diamond tunakuja. Tuambie kitu gani. Binafsi yangu mimi nitawakilisha Watanzania wote ambao walituma maoni yao. Wewe na Diamond ni nini kinachoendelea katikati? Ni ndugu ambao hamwezi kuongea mkakaa zizi moja mkafanya kitu. Jaribu kwa shumu leo mtu akisema na atolea mfanye collabo wewe na Diamond. Uko tayari? Ajitolee? Kwa nini mtu ajitolee? Kwa sababu nyinyi mnataka kukaa pamoja mfanye collabo. Muda kwamba hujapatikana, na yani hii ni right time ambayo ya kufanya hiyo nyimbo bado hujafika. You guys mko vizuri? Unamaanisha nini? Hamna beef, hamna chochote? Mimi sina beef na mtu. Kabisa. Kwa nini msifanye collab sasa kama hamna beef? Huwezi kunilazimisha nifanye nyimbo na mtu. Mimi ndo nitachagua mtu kufanya naye nyimbo. Mwingine atakuwa yuko tayari. Let me say Diamond Platnumz yuko tayari kufanya collab na wewe, na yuko tayari. Mimi tutafanya naye. Unaelewa? Kama yuko tayari na biashara. Unajua kwamba yani Diamond anambaba afanye ngoma na Alikiba. Na Alikiba afanye ngoma na Diamond. Yeye imekaa kibiashara zaidi kwa sababu wanazidi kucompete, wanamsha game. Kwa hiyo wanahisi kwamba wakija wakikaa pamoja kuna kitu kitakuwa kimepotea pale. Yani kuna ushindani utakuwa umepotea. Kuna timu zitakuwa zimepotea. Mbona sijakuelewa? Yani ile game iende, yani inabidi hao washikaji wabaki kama walivyo hivi yani. Wewe umesikia wapi?
Stories za mtaani kwa sababu sisi ni watu wa entertainment. Ni story. Mimi katika vitu ambavyo sivipendi ni ule ushindanishi wa watu. Unaelewa? Zile teams sijui kumshindanisha. Unajua huyu ana test yake ya muziki na Diamond pia ana test yake. Na ndio maana kila mtu ana sauti yake tofauti. You know? Anyway, and all that. Okay, turudi hapa tunapozungumza. Juzi kati ulikuwa Nairobi na show ilikuwa ni bonge la show. Juzi kati lini? Nakumbuka ni kama mwezi mmoja umepita. Si ndio? Au nimeongea uongo? Uko sawa. Niko sawa. Na moja kati ya watu ambao sasa hivi wakiingia Nairobi wanapokelewa kama wafalme ni wewe ni mmoja wapo. Na nakumbuka miaka ya nyuma Mr Nice ni moja kati ya watu ambao walifanya vizuri zaidi. You know, unafikiri nini ambacho kimetokea kwa Mr Nice na sasa hivi wewe ndo ambaye ungepata labda nafasi ya kumwambia ambayo yani mpaka sasa hivi ungepata labda nafasi ya kumwambia yani kwamba bwana labda uliharibu hiki na hiki na all that na vitu vingine kama hivi hapo. Unazungumziaje kwenye wasanii wakubwa sasa hivi like Diamond ama wewe wote mkiingia Nairobi sasa hivi ama mkienda sehemu yote ni shangwe East Africa, Rwanda, Burundi na vitu vingine kama hivi hapo. Unazungumziaje? Umesema aliharibu wapi? Sijui alipoharibu, lakini nadhani hata kama utakuwa mtovu wa nidhamu mbele ya jamii. Okay. Muziki bwana hauna siri. Okay. Muziki unasikizwa mpaka vitani, mpaka misibani. Muziki unapita kokote kule. Okay. Hata kama wewe unanichukia mimi. Nikimba muziki mzuri utauimba. Hata kama sio kwa maneno utauhama. Okay. Utasikia tu mwenye yani ni lazima utaimba. Kwa hivyo Mr Nice atoe nyimbo tu nzuri. Sidhani kama kuna mtu anamchukia Mr Nice. Sure. Unajua hata kama unamchukia mtu inafika kipindi sasa unaelewa yani kuna vitu ambavyo tayari vinapotea vile unasahau kwa sababu ni muda mrefu toka Mr Nice yupo. Yuko kwenye game. Kwa hivyo nadhani tu afanye tu nyimbo nzuri, awaambie kwamba anarudi tena katika game. Nadhani kama nyimbo nzuri tutampokea. Okay. Kwenye mitandao kwenye mitandao juzi kuna blogs ziliandika kwamba Salim ni mtu ambaye anamsimamia Diamond. Na wewe ulitamka kwamba ungepata nafasi ya kusimamiwa pia na Salim. Sijui umenielewa? Mimi nilitamka. Kwa mujibu wa mtandao. Mtandao gani? Umenielewa? Kwa mujibu wa blogs ambazo zilikuwa zimeandika hiyo habari. Umenielewa? Samahani, sitaki kutamka hiyo blog. Okay. Kwa sababu huko hapa unafikiri ndio unaweza kutupa hilo jibu. Ndio maana uko hapa. Mimi nilionekana mmepiga picha na Salim mkiwa Nairobi, Kenya. Umenielewa vizuri na stories zikaanza zinaenea chini kwamba huenda Salim pia akakusimamia ukawa na management nyingine tofauti. Kuna ukweli juu ya hii kitu? Sio kweli. Kwanza kabisa picha ambayo tumepiga mimi na Salam nilikuwa ni wakati niko wapi Coke Studio na tulikutana tu kwenye club tupiga picha. Na vile hakuna ukweli katika hilo. Okay. Unaelewa? Na sidhani kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya hilo. Inawezekana. Na sijawahi kuhojiwa na mtu yoyote kuhusu hilo. Na hiyo habari nimeona kwenye picha mtandao ya nini ya IG, Instagram. Nimeona lakini nikaona ni of course ni uzushi kwa mimi sijaongea vitu na sitoweza kufanya hivyo. Na sitoweza. Kwa zile radio zetu, radio mbao and all that. Sio kweli na unaweza ukashare na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram The Best ITV. Lakini kama ulipitwa na interview yoyote tumeshapokea YouTube, unachotakiwa ukifanya subscribe The Best ITV. Alikiba, mimi naomba turudi kwenye upande wa pili wa shilingi, mbali na maisha yako. Mimi kwenye maisha yako nitarudi baadaye kwa sababu sijui kama navijua vitu vingi sana kuhusiana nayo, especially kwenye personal life. Unamzungumzaje Papa Wemba binafsi yako? Alishaye kuencourage ukaamua kuingia kwenye muziki? Hapana, lakini nimewahi kupenda nyimbo zake. Toka niko mdogo nimeweza kumsikiliza Papa Wemba vile vile, lakini ni mapenzi tu ya muziki na imani kwamba muziki ni moja ya kipaji kikubwa sana Mwenyezi Mungu alinipa. Okay. Nashukuru sana. Kwa hivyo kumzungumzia Papa Wemba ni legendary ambaye ame-encourage watu wengi sana. Hiyo imani yangu naona ni hivyo kwa sababu msogeze mic Alikiba. Na imani kwa sababu ni mkongwe. Alafu ana kipaji kikubwa sana.
Yeah. Unadhani sasa kwa sasa hivi tunapotazama tasnia yetu especially Bongo Flava kila siku inazidi kupanda hatua, nazungumzia kupanda kimataifa, na wasanii wengi wamekuwa wakifanya collab na watu wa nje ya Tanzania mbali na ndani ya Tanzania. Wewe ni mmoja wapo ambao umeshafanya kazi na watu wengi wa nje. Sauti Sol ni watu ambao wamefanya kazi iliyotoka juzi. Arakeli pia tumeona. Mpango wako wewe kufanya kazi na Davido ilifikia wapi? Kila kitu kiko kwenye process, na mimi sipendi kuspread mambo yangu ambayo nataka yawe private, lakini kitu nikitaka nikispread na kispread mimi mwenyewe naongea. Kuna vitu vingine naongeaga. True. Issue na Davido, tatizo ni ratiba. Kila mtu yuko tofauti, yeye na ratiba zake ni hivi, kwa sababu nadhani ili pia siwezi kuliongea, ila hivi karibuni maybe 2 weeks hivi kuna kitu mtafanya. Nice. Mtajua ni kitu gani ambacho kimeniweka mpaka sasa hivi hata mimi na Davido hiyo ngoma ifanyika bado. Kila mtu na ratiba zake, na mimi na mambo yangu, yeye na kazi yake, mimi na kazi yangu. For real. Lakini yeah, you never know, anytime inaweza ikawa. Okay. Yeah. Kuna wimbi kubwa sasa hivi la wasanii kutoka Tanzania kufanya kazi na wa Nigeria. Sio dhambi kufanya kazi na wa Nigeria, lakini mtaani watu wanahisi kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi unabebwa na wasanii kutoka Nigeria. Sijui umenielewa vizuri. Na mimi ni moja kati ya watu ambao si fresh sana, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa na swaga zetu. Yaani tulitamani kuona wale wa Nigeria wanakuja kwetu kuomba collab. Kama ilivyofanyika kwa Patra King na nani na Vikenzo, you know, and all that. Unazungumziaje? Ifike time sasa hivi wao ndio waomba collab na Watanzania, na si wa Tanzania kwenda kuomba kazi na watu wa Nigeria. What's up? Kwa sababu tunaonekana kama vile tunabeba and all that. Kila siku Nigeria, kila siku South Africa. Unazungumziaje? Afrika kwenye video. Wacha nikwambie kitu. Kwanza kabisa sio kweli. Sisi hatubebu. Muziki wetu umepenetrate zamani sana. Kabla hata kwa Nigeria. Yeah. Yes. Kwa kina Juma Nature zamani wameweza kufika mbali. Okay. Kina JD, unajua? Kwamba tulikuwa pale. Hata Alikiba vile. Lakini kitu ambacho kipo, nadhani kuna watu wanaweza kuwa wanaelewa kirahisi zaidi. Unajua wa Nigeria wako wengi sana duniani. Sure. Kama wa China. Yaani wako everywhere. Na vile vile umeona marketing yao ni kubwa kwa sababu ya wamesambaa tayari. Okay. Kwa ile wanaweza kujuana na watu pale channels, walianza kupata sisi tuliwahi, lakini wao wamekuja wakatupita kwa sababu ya channels zao ziko open, yani hivyo. True that. Umeelewa? Na vile vile muziki wetu watu hawakuwa, labda kipindi hicho hakukuwa sana nini. Sisi ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe active sana kwenye social networks. Yeah. Lakini hivi karibuni tu ndio tumeanza kuwa active, Yeah. Lakini wenzetu walikuwa hivyo kwa sababu tayari wako everywhere. Naelewa? True. Wanapata zile channels kwa sababu watu wako kila sehemu, mpaka hapo Nigeria wako wengi sana. Okay. Umeelewa? Na ndo nchi ambayo inaongoza kukuwa na watu wengi barani Afrika. Of course. Hiyo inajulikana. Hapo hata huko sehemu zingine, mfano mimi nakupa, nishakwenda wapi, nchi gani sijui, nadhani I think Belgium. Nilivukia Amsterdam. Okay. Passport yangu fulani hivi ya kwanza kabisa ilikuwa imefutika yale maandishi ya Tanzania. Sasa sitakuwa umezijaza sana bro. Sasa ile ililetea shida, wakaisi kama mimi Nigeria. Okay. Sababu pia wale wanasichwa sana kwa sababu yao wengi wanakwenda kila dakika, unajua vitu vya immigration. Kwa hivyo wakaisi kama mimi nitakuwa ni Nigeria. Umeona? Yaani kila kitu wanahisi kama mimi ni Nigeria. Are you Nigerian? Are you Nigerian? Are you Nigerian? Hata Dubai. Na kipindi fulani nilipita hivyo. Yaani lazima waniulize. Okay. Sasa hiyo pia imewasaidia sana, na vile vile wanabidii, unaelewa? Kwa hivyo sisi tulivyokuwa active sasa hivi, na kama unaviona sasa hivi, nadhani watu wanaongeza speed, wanajitahidi wasanii, unavyoona wanafanya kazi vizuri. Na vile vile sisi sio kwamba sisi ndio tunawaomba wao feature. Wakati mwingine sio vizuri kuviongea hivi vitu. Lakini mimi nimeshaomba featuring na wasanii kama 6 exactly wa Nigeria. Ambaye anajina nani?
siwezi kusema. Okay. Trust me, siwezi kusema. Nadhani haikai vizuri. Nahisi haikai vizuri lakini wakubwa wa Nigeria. Okay. Na vile vile Angola. Nice one. Yeah, na Congo vile vile. South Africa. For real. Yeah. Nice one. Hivyo. Okay. Sio mambo ya kuspread. Kwa maana hiyo Bongo Flava iko mbali, iko vizuri. Yes. Yaani usifikiri kwamba sisi ndio tunapata tu tabu kwamba sio kiivu nini. Hapana, muziki wetu mkubwa. Sawa. Seven una swali? Maana time sio rafiki. Na vitu viwili jamani nataka niongee hapa. Samahani ndugu watangazaji mwenzangu na ndugu DJ. Watangazaji mwenzangu. Kuna story, sio umenielewa vizuri. Lazima ili kusudi mtu afanikishe, kila mmoja na imani yake tofauti. Umenielewa vizuri? Competition ni kubwa. Ukienda huko Nigeria, ukija sijui Kenya, sijui wapi kule and all that. Hongera kwanza by the way na ile ngoma yako na South Soul ilitisha sana. Okay, kuna ukweli juu ya kwamba lazima Bongo Flava yote akaroge ndio afanikiwe. Uchawi kwenye Bongo Flava tuzungumzie. Kwa sababu kumekuwa na story nyingi tu mtaani and all that kwamba brother nimeachia kitu lakini nataka niende kwa babu kwanza nikatie mambo. You know? Ili kusudi nikiachia kitu yani kitu you know that. Unaamini katika hilo? Inaelekea wewe unasikia sana stories za mtaani. Of course. Kwa sababu unaambiwa umepata story nyingi sana mtaani. Mtangazaji mzuri lazima nikae mtaani. Lakini kiukweli mimi siamini hilo na imani kwamba kazi yangu inajitangaza. Na naamini na kipaji kizuri. Yes. Ambacho naweza kuimba na nikamfurahisha mpenzi yote wa muziki. Okay. Wanaojua Bongo Flava na wasiojua Bongo Flava, wanaojua Kiswahili na wasiojua Kiswahili. Kwa hivyo na imani yangu ni kwamba ni kufanya kazi nzuri kisha unatoa kile kitu watu wanataka. Na basi unamwomba Mungu akufungulie katika mambo yako mengine katika kazi yako. No, unajua kuna wasanii wengine wakubwa Alikiba, you know, labda Marekani and all that, wakishow labda ingie Illuminati na vitu vingine kama hivi hapo. Muda nao sio rafiki yetu. Alikiba uwanjani wao wanacheza namba ngapi? Maki anajua kwa upande wa pili wa shilingi bana huko vizuri sana kwenye masuala ya mpira. Alafu nasikia kuna timu inataka kusajili nini? Kuanzia Muhammad kwenye Bongo Flava. Mimi nacheza strike forward. Na strike forward kuanzia namba 8 kwenda mbele. Na dada yetu Joketi imekuwaje tena? Kafanyaje? Si hatumuoni. Siku hizi anatupa na dedication za ndi tena. Vepe kaka. Make paka tulisikia unataka kumchumbia. Nani Auntie Joketi? Hizo stories za nini? Instagram kwingine wapi? Mimi sikufichi, ni IG kule. Ndio kuna umbea wote huko. No, sio umbea. Sasa mimi nataka uthibitisho. Wewe na Joketi tena. Kwa mko vizuri. Sijai kusema kwamba mimi na Joketi tuko wapenzi. Kwenye mahusiano. Ila kwenye ile toa yenu ile safari yako Nairobi kule tukana mapicha nini. Mdada watu wakiojea anasema fresh. Sasa Alikiba sio vizuri kumkana mdada watu. Jamani tulikuwepo tunarudi hapa tunaendelea na interview ya super Friday. Tulikuwa na Alikiba. Alikiba for real. Thank you. Ajisikie vizuri kwa lake ametoka kuumwa. Kwa hiyo pole sana by the way. Na nikamuuliza ambavyo unapata shida. Anasema kwenye kuimba sauti yake haiko vizuri. Nikamwambia sasa Alikiba kama uimbi, show unapiga? Akaniambia show sipigi. Nikamwambia basi sawa, itabidi tuondoke hivi tu. Hatuna namna. Shehe, mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu. Unafanya kazi nzuri sana na big up sana kwa of course RK for real. Brother, naomba basi na mimi niweke kwenye kiji Instagram na mimi niongeze followers. Na sio wewe peke yako, wote tutampiza hii nyota. Na wengine tunaenda kwake kujifunza kuimba. Jamani, tunarudi. Salamu wangu mimi, mambo yameshakuwa. Nahitaji kukua kwanza uwe na mume utambe na uringe na mimi niwe na mke